Napenda pia kushukuru serikali yetu kwa kudumisha amani. Zile vitu vidogo vidogo kwa vitokea vimepungua sana sasa. Napongeza Road Commissioner na County Commander kwa kazi nzuri wanayofanya, na kuhakikishia kwamba tutashirikiana na wao kuhakikisha watu wetu wanaishi kwa amani bila uoga wote. Napenda kuchukua fursa hii, maana tulizungumza juzi madaraka deni, lakini kwa sababu wa Ramadhani tumekuwa wachache. Ni mzuri mpate kujua kitu gani serikali yetu inafanyia, ili ukirudi manyumbani mueleze watu kitu gani chaendelea.